Wakulu, naomba mume wangu atakapokunywa maji haya asitamani mwanamke yoyote yule anione mimi tu katika maisha yake yote. Wakulu, nimechoka, nimechoka. Na imani dawa hii nilotia humu kwenye haya maji atanisaidia. Anisikilize mimi tu. Nawaomba sana wakulu, naomba mnisaidie. Mume wangu hawezekaniki hata kidogo. Nimejaribu kumbadilisha kwa kila namna, hawezekaniki. Lakini Mume wangu naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana mume wangu. Sio kama ndo tabia yangu. Ndokoza nimefanya leo. Mimi siendi kabisa kwa waganga. Nimefanya leo kwa sababu nakupenda mume wangu na sina njia yoyote kukubadilisha. Nakuomba mume wangu, naomba usiniache. Hebu nipe maji. Nipe maji hayo. Wakulu, mimi ndiye mtu mwenyewe ninaotakiwa kulogwa. Kama alivyosema mke wangu, vyote alivyoviomba naombeni mvitimize. Mke wangu, umeomba nini na nini? Nilinuia usipende mwanamke mwingine yoyote, unipende mimi. Nisitamani mwanamke yoyote hapa duniani, nimpende mke wangu tu. Wakulu, naombeni ili jambo mlitimize. Umetia dawa kiasi gani? Umetia kidogo. Nipe hiyo dawa. Nipe hiyo dawa. Usinywe, mganga akusema hivyo, alisema nitie kidogo. Wakulu, nimeamua kuji overdose ili dawa ifanye kazi vizuri. Allah. Hii dawa au ni gongo? Unaona kama nimeanza kuchanganyikiwa. Wakulu, ndio mmeamua mnipe gongo mke wangu. Inaona itaenda kufanya kazi kweli kweli. Allah. Vipi? Una kichaa? Vipi kuhusu nini? Unaona kabisa mtoto kashani changanya, nishachanganyikiwa alafu naniuliza vipi? Yaani maana yake huyo mganga wako ni feki. Mganga wako ni muongo mama. Kiufupi bado natamani. Sijapona. Mbwa mimi. Ala. Wewe. Nani kakwambia upulize? Eh? Ile pembe limekaa kukupuliza puliza. Nikajikuta na puliza na isaidia mizimu. Ha? Taribu dawa. Basi ngoja nipulize mara ya mwisho. Ah! Wewe vipi? Endelee. Wewe. Usikii kama utaribu dawa au? Dada, kazi nimemaliza. Kuanzia sasa hata tamani mwanamke mwingine yoyote zaidi yako. Asante sana mganga. Aya baba, naomba pembe langu niondoke. Alafu hii hapa ni ile sadaka. Ngoja mwanangu. Kabla hujampa hela, asije akawa ni tapeli. Naenda kamwite yule dada ambaye anaharibu ndoa yetu. Yule anao nichanganyaga yule. Naenda kamwite. Ha? Nakuja. Sawa. Nye, mbona mambo ya uganga tena? Samahani Latifa. Ilikuwa na shida moja, tunaomba unisaidie. Ilikuwa tunaomba upite hivi alafu urudi. Bas. Nipite ili iweje? Hamna mambo ya ushirikina yoyote. Mimi nakuomba tu nipo chini ya miguu yako, wewe pita hivi alafu urudi.
umekuja kunitibia au umekuja kuniongezea matatizo? Baba, ngoma bado. Yaani kilivyopita kile chombo, sasa hivi nimetamani mara 100 ya mwanzo. Allah! Allah! Wewe dada, huyu mume wako huyu mpeleke Milembe. Naonekana akili zake haziko sawa. Emlete pembelangu. Bora tani mekukuta. Mala inatakiwa tufanya hili swala kabla hata jua lijazama. Shika. Nimetoka kwa mganga na hiyo lazi kanipa. Masharti yake sio magumu hata kidogo. Na namwaminia kwa sababu kawasaidia watu wengi. Ngoja kwanza, huyo mganga kwanza masharti yake kasemaje? Masharti yake kasema tuna njia panda. Tukifika njia panda tunanuia maneno yetu tunayojua tunayotaka sisi, tunaipasua chini, mambo yanakuwa kama kawa. Ni mganga wa kweli, asija kawa tapeli kama wa mwanzo yule. He. Nakwambia huyu uhakika shogangu mimi kamweka mume msukule mpaka leo. Twende. Yangu. Hivi unaamini kama sijatamani chochote? Ha? Hakuna kitu chochote nilichohisi. Yaani jinsi alivyopita pale, sijaona kama mwanamke amepita mbele yangu. Nimeona kama mbalukotolo amepita mbele yangu. Mganga nimepona. Asole mganga ndo kiboko. Asante. Mama sasa hivi ndo nimekuwa mke wangu na nakupenda milele. Sitamtamani mwanamke yoyote, yule ndo mganga. Balukutolo. Asante. Mama tunakupenda mama. Yaani wewe leo kupichana na mwanawake tena, yani hata kuangalia uangalie. Mwangu. Wenda. Unaenda afisa. Ile dawa kwenye haya makalio imeshindikana. Niambia na bado hujapona. Nimepona kwa wanawake wengine ila sio kwenye haya makalio. Sasa unaenda wapi? Kwa makalio. Allah. Napenda. Allah. Allah.